Kama wewe ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, naamini hivi karibuni utakuwa umekutana na video clip ambayo inaonyesha boti kubwa ikiwa inasafirishwa katika lori kutokea mkoani Mtwara kuelekea Mwanza. Na video hizo pia zimekuwa gumzo mitandaoni, wengi wakihoji kwamba mbona inaonekana kana kwamba boti hiyo inasafirishwa kwa umbali mrefu zaidi, yani kutokea Mtwara hadi Mwanza, huku ikitajwa kwamba itachukua takribani wiki 4. Na wengi pia wakihoji kwamba mbona inachukua muda mrefu zaidi? Kwa nini isingetumika njia nyingine ya kusafirishwa, ama pengine boti hiyo ingeundwa huko Mwanza? Sasa nikujuze ya kwamba boti hiyo kubwa ni ya uokozi kwa ajili ya Ziwa Victoria. Ilianza safari zake siku 5 zilizopita kutokea mkoani Mtwara kuelekea Mwanza, ikiwa ni juhudi za serikali kuimarisha shughuli za uokozi kwenye ziwa hilo. Boti hiyo hatimaye imefikisha siku ya 5 na imefika katika mkoa wa Ruvuma, safari ikiwa inaelekea mkoani Mwanza. Boti hiyo na urefu wa mita 29, upana wa mita 5.6 na kimo cha mita 7.4. Inatarajiwa kwa msaada mkubwa katika shughuli za dharura na usalama wa abiria na mali katika ziwa hilo maarufu. Inaelezwa kwamba usafirishaji wa boti hiyo unafanywa kwa njia ya barabara na kampuni ya Rafael Logistics, ambapo inatarajiwa kupita katika mikoa 9 ya Tanzania bara. Mikoa hiyo ni Mtwara, Ruvuma, Njombe, Iringa, Morogoro, Dodoma, Tabora, Shinyanga na hatimaye kufika Mwanza. Safari hiyo imeelezwa kwamba itachukua takriban muda wa wiki 3 hadi 4, yaani nazungumzia kama mwezi hivi, sawa na takriban mwezi mmoja, kutokana na ukubwa na uzito wa boti hiyo ambayo inakadiriwa kuwa na tani 26. Kutokana na ukubwa wake, mamlaka za usafirishaji na usalama barabarani zimetahadharisha watumiaji wa barabara katika mikoa husika ya kuwa waangalifu na kuchukua tahadhari zote muhimu wakati wa msafara huo utakapokuwa ukipita. Boti hiyo inasafirishwa kwa uangalizi maalum ili kuhakikisha inafika salama katika makazi yake mapya jijini Mwanza. Boti hiyo inatarajiwa kuongeza uwezo wa haraka wa kutoa huduma za kimsaada, hasa katika Ziwa Victoria ambalo limekuwa likikumbwa na ajali za mara kwa mara zinazohitaji uwepo wa vifaa vya kisasa vya uokoaji. Mradi huo inaelezwa kwamba ni sehemu ya maboresho ya usafiri wa majini na juhudi za serikali katika kulinda maisha ya wananchi wanaotegemea ziwa hilo kwa shughuli zao za kila siku. Hapa na kupitisha kujionea video namna safari ya boti hiyo ikiwa inasafirishwa kutokea huko ilipotokea, kwa maana Mtwara, hadi kufika Ruvuma. Cosmas TZA, ama tusogezea video zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.